kama kuna kitu ya maana katika doa, wacheni niwaambie ni sex. Amen. Sex, my dear, can I tell you something? Sex, listen to this revelation. Sex is the only game that God created. All the others are man-made. Think about it. Football, rugby, netball, lakini hii ya God. Amen. Sasa game ya God inastahili kufanywa wakati wowote. Kama kuna kitu inatufanya tukue kitu kimoja na pastor, is sex. As we can have sex anywhere. Gari ni Twa Twa. Kitchen ni Twa Twa. Oh! Just